wakati yako wewe na kuinuliwa kwako. Adui wako katikati. Biblia inasema hivi. Huyu Bwana baada ya kupanda ngano, watu wote wakaenda wakala. Alafu walipokuja wamekuta ngano imeota na magugu yanaota. Sasa sababu imeota yote, hao wafanyakazi wakaanza kujiuliza maswali. Maswali yao yalikuwa wanataka kujua haya mazao mengine yameota otaji. Na inawezekana hiyo swali ambayo wao pia wanajiuliza kwamba mimi nilikuwa nimemwomba Mungu hiki, lakini kingine kimetokea wapi? Mimi nilikuwa nataka kiwe hivi, lakini haya mengine yanatoka wapi? Kwa hiyo wao wakataka wang'oe sote. Akasema hapana. Haleluya. Mara nyingi watu kuumia sana vitu ambavyo hawakufanya, lakini mtu akimsemea kana kwamba alifanya. Watu wengine waka moto, waka moto, waka moto na kazi za adui. Waka moto, mimi nimeacha. Kuanzia sasa hivi, hata ile ibada nimeacha, hata ile kanisa nimeiacha. Kwa nini watasema jambo ambalo mimi sikuifanya? Kwa nini watasema kwani mimi? Kwa nini wataniona cheche? Uongozi wa mtu ambaye yuko strong ni mtu ambaye hashughuliki na maneno ya watu. Wanasema nini? Kuna mtu anaweza kusema, hata wale wanaokusemea uongo, kama tu wewe ni mtu mwenye usawa, mtu yote mwenye akili, mtu yote aliyesimama, hashughuliki na kazi ya adui. Kazi ya shetani haiwezi kukoma ndani ya maisha yetu. Kila siku Mungu anapotaka kukuinua, lazima shetani aondoke. Adamu anapandikiza nini? Isikufanye wewe utoke katika uwepo wa Mungu. Haijalishi ni kitu gani anachokipanda, inakupa kisasi. Nitamfanyia na yeye mbaya, nitamfanyia na yeye atakoma. Kisasi, Mungu anakataa kisasi. Na shetani anachukua. Unashughulikaje na watu wanayoongelea maneno ambayo wewe hukuyafanya? Unajua watu waliotuzunguka nao hawana haki na moja pamoja na sisi. Pamoja na kwamba wengine tunatembea nao, inaweza kafikia wakati wakateremka kwa